Helen mali alipo, rudi tulee watoto. Hata kama uko na issue zingine, najua unipendi kutoka kitambo. Hani hujai kuwa na interested na kunipendi ile like mume na mke wenye nafaa wakae. But rudi tulee watoto. Lynn, wewe ukuje mzee wako ukae na yeye 6 months hamuonani. Wote mko kwa nyumba lakini hamuonani. Akupei mapenzi. Wewe umpetisi yeye. Wewe mimi kama mwanamke sikupati. Then unexpect yule mume wako atafanya nini? Ataenda nje. So umehanya. Nilishindwa kuvumilia. Swali ni kama ulihanya na yeye alihanya, mbona wewe unamchapa kwa kumpata na mwanaume mwingine? Sasa Lynn, kuongea tu George ukweli. Lynn, kwa kusema ukweli. Kwa kusema ukweli. So mimi naitwa George, mke wangu anaitwa Helen Kasimoni. Niko na watoto wawili. Kama tukutana na yeye nilikuwa natembea nyumbani na village tu kama kawaida, nilikuwa nafanya Kakamega. Tukutania na yeye kwa market. Nyumbani ni Kakamega? Yeah. Okay. Tukutania na yeye kwa market. Hapo ndio tulianza our relationship. That's 2013. Tukaja tukaoana 2014. 2014 mwezi wa 3 tarehe 3. Alikuwa msichana wa aina gani? Na mbona ulimpenda? Okay, wewe msichana nilimpenda kulingana, kitu ya kwanza ni kama ukienda soko angalia nguo. Hiyo nguo ukiona utatosha na uone iko sawa, you'll have to buy. So nilimwona wewe msichana, alikuwa msichana mweupe, msichana mpole, nilianza kumstudy pole pole, so nikampenda. Na akajitokezea pia kunipenda. So hapo ndio tulianzia life. So tukakuja kakuja tarehe 3 mwezi wa 3 2014. Tukuja tukaoana sasa officially. Harusi ya kanisa ama hii ya Kamwiste? Hii ya Kamwiste. Okay. Yeah, nilikuwa bado najifunza kazi. Nini, so nikamwambia kazi yangu najifunza pia mimi kazi, sababu nilianza kujifunza kazi 2010. Najifunza kazi mimi bado, lakini tuvumiliane. Kama unajua hizi vumilia, then unaweza niambia ni waste my time. So msichana sinza ingia kwa maisha yangu, sijasema tushailala njaa. Sijasema sijaikosa kazi. In fact, Mungu alifungua njia, kazi zikaanza kukuja tu. Kazi gani hizi? Yeah, mechanic. Wewe ni mechanic. Yeah. So kazi zilianza kuja garage, maana najifunzia, maklient wanakuja nakutana nao. So tulikaa hivyo, tukakaa na mstudy pole pole. Sikafika mahali nikamwambia, tumekaa like now ni 3 months, so nataka mtoto. So accept tukazaa first born 2015. Tulikuwa sawa, tulikuwa na any issue. But after kujifungua ndio sasa shida zilianza. After kujifungua like maliza 6 months. Sasa hapo ndio nilianza kujua tabia pole pole. Nikajua ni mtu aina gani. Ninajua kutana na mtu huwezi mjua hizo tabia. Pa mkikaa naye ndio naanza kumstudy zingine. So alikuwa msichana kunyamaza, akasirika na nyamaza tu, hamtaongea. Kutoka kazini no story. So mlikuwa mnakaa bubu kwa nyumba? Yes, yeah. So wakati alijifungua mtoto, shoshangu alikuja akamwambia kuna wakati mwingine mapenzi yanaweza kuwa kwa nyumba, mume na mke, kama mjapata mtoto. Lakini wakati mtoto anazaliwa, baba ama mama atachukua ya mapenzi yake kwa mtoto. Kidogo nikuulize, alianza kunyamaza after ashaza mtoto? Yeah, ashaza mtoto sasa. So kabla apate mtoto alikuwa anaongea sawa? Tulikuwa tunaongea tu sawa. So after amepata mtoto akachange tu? Akachange. Ulimuuliza kama maybe akona stress ama alikuwa anasema mbona ananyamaza? Yeah, nilikuwa namuuliza kuna stress? Hapana. Uko na shida gani? Hakuna. Na wewe ukimwangalia ulikuwa unaona maybe unajua kuna hii stress wa mama wanapatanga ukishaza, inaitwa postpartum? No, sasa nilianza kujua tabia zake hizo ni za kunyamaza. Hadi nikapiga kwa simu nikauliza, anakuanga hivyo? Akasema anakuanga hivyo. Hiyo ndio nature yake. So na mbona mbeleni alikuwa anaongea? Hata mbeleni tulikuwa tunapiga story sana. Atakuja tuongee tu kidogo like 10 minutes, amechange sura. Okay. Aongei tena. So kama ni chakula atakuwekea hapo kwa meza, kama ni nini atakupatia maji ya kuoga, atakuchemshia kuwekea hapo. Sasa nilivumilia, nikavumilia na yeye. So after that
kuna vitu zingine, so ilifika mahali ya anatimiza kama tu mambo tu ya nyumba. Mapenzi ama kupika? Mapenzi tu ya kawaida ya mwanaume na mwanamke. Okay. So nikaanza kumuuliza shida nini? Na ulijifungua mtoto kuna problem, nikupeleke hosi. Anasema ana shida. Una shida. So mimi nikamvumilia hivyo. Tulikuwa nakaa even 3 months, 4 months, niko tu. So time ikafika, nikamwambia hapana, tutafanya hivi. Mimi nataka niende Nairobi, niende nitafuta kazi. Hiyo tabia ya Kakamega bado tu ako na akaleta tu ba Nairobi. Tabia ya kunyamaza. Ya kunyamaza. So nilianza kwenda kanisa, na attend kanisa. So ilifika mahali nikaanza kujuana na mama wa kanisa. Nikaanza kuambia shida napitia na msichana. Historia ya kunyamaza na history zingine. Akaniambia iko hivyo So akakuja akamguide. Akamuuliza kuna shida? Ati ana shida. Kuna anything mzee wako anakosa? Hapana. Kuna kitu chochote unanyimwa? Hapana. So akaombewa akasema ata change. Ya ukimwambia kitu, time unamwambia ndiye anasikia. Time utatoka hivi, amerudi. Inatokea huko. Anarudi hivyo. Lini nilikaa mkangu sasa ndiye akakuwa worse. Nikakuja nikajifanya mzuri. Mimi yani always hata akinikosea, mimi nakuja kwa nyumba na furaha, kuna siku nimekasirika. Sababu huwa sipendi tena kumpatia stress. Sijai mpatia stress since nimeoa. Hata kwa amenikosea, mimi ndakuja niko happy. Hata najua tu nikienda kwa nyumba nitaka mke wangu afurahi. Wacha nimnunulie kitu mzuri. Naweza mnunulia kitu poa na mleta namwambia shika. Hata hiyo ukimpatia atasema asanti. Atanyamaza tu. So na chake kawa ni ila kunyamaza. Akasema Mwenyezi Mungu acha niishi hivyo. Mahali atafurahia sawa, mahali atakasirika sawa. So 2018 akasema mimi nitaka kwenda nyumbani December. Tunamaliza 2018 December. Tukaenda nyumbani Christmas. Akasema mimi naenda nyumbani sirudi. Nikamwambia sasa tujajenga nyumbani, hata tukienda nyumbani tunalala kwa my brother. What do we do now? So ungevumilia? Kaniambia sawa nitavumilia. Tukafika nyumbani December hiyo Christmas, tukaingia kwa my brother. Sababu my brother namshukuru, yeye ndiye ametulea. Tulikaa hivyo. Sasa wakati tunaenda nyumbani hiyo December, mshahara haijaingia. Hiyo ni tarehe 24, mshahara haijaingia. Na nikaa nimesave pesa yangu karibu shilingi 15,000 mahali. Kachukua pesa tukatravel naye. Akaniforce tunaenda kujenga. Nikamwambia mbona uko na speed? Na hiyo pesa kidogo mtajenga nini? Nilikuwa nishanunua mabati 32 ziko nyumbani. So hiyo 15 kununua tu miti namba. Nikamwambia madam, mbona uko haraka hivyo? Kaniambia hapana, mimi nitaka nyumbani, sitaki Nairobi. Nikamwambia fine, nitafanya venye utataka. Hiyo ndio roho yako nitaka ndio utulie. Basi sawa. Nilienda nyumbani lini? Sina pesa, napiga hesabu hii pesa itatosha fundi, itoshe miti, itoshe msumari, itoshe nini. Hiyo wakati kulikuwa na sport pesa kabla hajafunga. Nikawa nimecheza hizo vitu ya chalkboard. So ikawa watu walipata wengi. So nikawa nateremka nimefika Cape Karen. Message ikaingia, nikawa nimewin 22,000. Nikamwambia Mungu asante. Sasa hata niko na nguvu sasa nitaenda nijenge. Tufika nyumbani tarehe 25 tulikuwa Christmas. Tarehe 26 nikaanza ujenzi, nikamwambia watu mkuje mjenge. Nyumba iliisha within 2 days. Huo ni director Edino Chenga anacheka huko nyuma by the way. Cheka kabisa. Ni sports pesa. Kwa nini hiyo pesa inaingiaga tu watu wakaenda nyumbani? Tuendelee. So nilikuja nikajenga hiyo pesa milioni, hiyo pesa exactly 35,000. Nimaliza nyumba. Nikamwambia sasa nyumba ikauke tuingie. Lakini before ikauke turudi Nairobi 3 months. Ndio tufanye nini? Tujipange. Kaniambia sawa. Nikamwambia sawa. Na umependa huyu msichana. Yeye anakuambia tu na unafanya tu. Mimi nafanya. Sitaki yani akuwe na stress. Kitu nilikuja nikasema sitaki akuwe na stress since nimuoe. Na sitaki mpatia stress. Hata kama ananipa stress, sitampatia stress. So tulikaa hivyo. Tukakaa. Akaniambia wewe rudi Nairobi. Sasa hiyo ni January 2019 tarehe 5. Mimi nimerudi Nairobi. Nikamwambia okay, sawa, mimi nimefika. Naweza kutumia fare urudi ukuja tarehe 7. Akaniambia Nikakamua nikatumia 3,500.
Akaniambia nikamuuliza umepata pesa? So utapanda lini? Akaniambia nitapanda tarehe 10. Hiyo tarehe 10 inafika ananiambia nilikwambia nini tukikuja sirudi Nairobi. So amekula fare. Sasa hiyo fare mimi nanunua vitu ya nyumba. Nanunua vitu ya nyumba. Sitaki kurudi Nairobi. Akamwambia uko serious? Akasema mimi niko serious. Akaniambia kwani tumanisha vitu za kwa nyumba zote zikuje. Sikuwa nataka akuwe na stress. Nikamuuliza nataka zikuje lini? Nataka hizo vitu zikuje Monday. Niliamka asubuhi nikabebana vitu kwa nyumba, manguo zake, bag za mtoto, kila kitu yenye ilikuwa inahusika na mtoto na vitu zake. Kwa gari zikaenda. Kufika nyumbani zikakuwa transported hadi huko. So alikaa nyumbani since your 2019. Mimi nikarudi kunafanya tu kazi, kimtumia pesa na kimbia nyumbani, nafanya kazi kimtumia pesa na kimbia nyumbani, naona watoto narudi. Sasa last year 2020. Yeah, 2020 ndio mambo ilianza kubadilika. Mostly kazi yangu ya mechanic nafanya, kuna watu wakubwa wanaofanyia Kisumu. So wananiita, "Hey George, gari zetu zimekataa. Tunataka ukuja Kisumu." Naambia lini? Siku fulani. Mimi ndio huyo shana teremka Kisumu. Nikimaliza hiyo kazi, siwapigi simu na kuja nyumbani. So nanunua samaki, nini, naenda nyumbani. Wanashtukia tu pap nimefika. Ndio amekuja. So nikifika, nimebuy everything, nini. So there is a time nilienda mchana huko. Kapata kuna fununu fulani zinasikika, naambia unajua mke wako nini. Story tu. Fununu gani George? Za like kuna mtu anamkatia. Nikamuuliza shida ni nini bana? Kwa story ni ya ukweli? Akasema hivi vitu si ya ukweli, ni ya uongo. Nani hao sawa alikuwa anakuambia watu neighbors, friends. Unajua mwanamke akiwa saidia nyumbani, huyo ni mwanamke ni kama ako kwa village, watu wote wanamwangalia na wanamjua. Na wanamjua. So anything yenye na happen hata afanye wakati wa giza ataonekana. Sababu kuna mtu lazima atikwe saa 6, kuna mtu atakuwa ameamka saa 6 anaenda maybe shughuli zake. Na atamuona. Kasema maybe sababu nilikuwa nimemfungulia M-Pesa nyumbani. Kasema maybe biashara ndio watu wakikuja kutoa pesa nyumbani wanaona ni kama ana interact na watu sana. So huyo kijana mwenye niliambiwa story, there's a time nilienda Kisumu asubuhi, ilikuwa tukazi kidogo like 2 hours. Kafanyia huyo mtu, mimi nikasema acha nikimbia nyumbani. Sababu kitu ya kwanza nakumbukanga watoto wakikaa like 2 weeks 3 weeks hatujaongea wajaniona, hiyo kitu wasifeel mzuri. So nikamwambia okay. Nimefika nyani nikapata huyo kijana kwa nyumba amekaa. Wewe mwenye sasa alikuwa amekupea story. Nikamwambia mkaangu, huyu kijana namjua. Ametoka Nairobi kwa tabia fulani. Usimweke kwa mwili sana. Na mbona yako kwako? No, alikuwa sijua hiyo wakati kulikuwa na wakati wanavuna mahindi. Sema amekuwa akinisaidia hapa kazi na wengine, so anacharge simu na aende. Nikamwambia okay fine. Maisha nirudi Nairobi. Mimi nirudi Nairobi. Nikaendelea na shughuli zangu. Stories zinakuja tu. So nilihavu kwenda nyumbani kwa nafasi yangu tu. Sababu zilikuwa zimeanza kunichosha. Nikaenda nyumbani, nikamuuliza mke wangu, hii story nasikia zimekuwa too much. Na watu wananiambia na watu wenye wamezidi umri. Nataka kuniambia ukweli, what's going on? Nini unalaka kwa hii nyumba? Hakuna. Kuna anything umeitisha nimekataa kupatia? Hapana. Nguo unataka nanunua, kusinunui na kutumia pesa. Shopping, tunaenda na wewe nafanya shopping ya 10,000 naleta kwa nyumba. M-Pesa uko nayo. Ulilia unataka ng'ombe za maziwa nimekununulia, ndio hizo hapa. Nini nakusumbua? Kwa mwezi nakujanga nyumbani like 3 times 4 times. What's wrong? Kaniambia vitu ni uongo. So sasa from there kumuulizia story ilikuwa mtu ni bubu. Kuna kuongea tu utoke nyumbani akupigia simu akwambia umefika Nairobi, never. Ako tu, so nikazoea hiyo tabia since ni moyo. Si mtu akujulia hali, si mtu utasema atakupigia simu ati muongee story. Ni wewe tu unapiga simu. Ni mimi tu napiga. Yes, simu yake iko hapo, ataongea na watu wengine maybe, lakini mimi So hiyo tabia kawa nayo kutoka kitambo. Nikavumilia tu.
So December tarehe 25 nilienda nyumbani, tarehe 24. Hii ya 2020. Kwa nimemnunulia simu. So nikasema hizi stories zenye nasikia nitaprove mimi mwenyewe. Hiyo simu nikawa kuna vile nimeset hajajua. Kamwambia okay. Ulikuwa umeset nini kwa simu? So niliset kwa side ya message. Message ikiingia mtu yote, ya ata delete. Lakini hakuna mahali na delete, kuna space inaenda. So nimefika, my sister alikuwa hapo, kanitengenezea chai tukakunywa, nikamwambia my wife, saidia simu yako. Kwanza nilimwambia saidia your ID. Akaanza umeanza story zako, unataka kunitafuta. Niambia naomba hiyo ID. Nataka tu kuangalia statement ya M-Pesa yako, nione venye unatumia pesa. Sina story nyingine na wewe. Akasema hapana, mtaka kunianza sijui. Nikasema huyu venye amekataa hivi, ukipata amekataa kitu there is something wrong anafanya. So nikachukua simu yake kwa lazima. Nikamwambia give me ID. Akakataa. Nikamwambia give me ID. Akakataa. Nikamwambia nipe simu yako. Akanipatia. Weka password, akaweka password. Kuangalia message, amedelete kila kitu. Calls, amedelete zote venye nimefika. Zote amedelete. Kuna mtu alikuwa amenipatia namba huyo kijana niko nayo kwa simu. So nilienda nikafinya namba huyo kijana kwa simu. Ikaleta hata kabla nimalize. Kaangalia last conversation. Waliongea lini? Waliongea tarehe 24 saa 9. Saa 8 ya mchana. Nikakuja nikaangalia nikasema okay. Kwenda kwa text kuna message walikuwa wanatumiana nikasoma zikaisha. So message ya mwisho nilikuja nikamuonyesha hii message inasema nini. Sabia alireply reply yao kijana sitaki maneno. So nikamuuliza hii message yenye reply sitaki maneno. Yule kijana alikwambia nini? Kaniambia ati kwanza niliambia tuongeange na huyo kijana hata nini, nikamwambia okay, muongeange na yeye ndio muongea saa 8:30 tarehe 24. Nimekuja muongea na yeye saa 11. Mlikuwa mnasemezana nini? Kashinda kujibu. Nikamwambia nipe hiyo ID. Kanipatia. Kaenda kwa M-Pesa statement. Kapata kuna pesa alikuwa anatumia huyo kijana. Nikamwambia mimi na hustle Nairobi na kutumia pesa kufanyia watoto shopping. Na kutumia pesa fanya anything unataka. Hauendi mtoni, nimekuvurutia maji hapo, stima nimekuvurutia, ng'ombe ziko hapo, na hustle nalipa mfanyakazi, na hustle nalipa school fees ya mtoto, na hustle wewe uko na maisha mazuri. Na mimi uko na hustle. Na wewe utaki kujua pesa yenye na hustle na kutumia ufanyie nini. Umeanza kutumia vijana pesa. Hii pesa ulimtumia nini? So takumuuliza maswali amenyamaza, nilitoka nje. Nikaenda simu yangu ililia. Kutoka tulikuwa tunaongelea bedroom. Kutoka hivi hata sijafika kuchukua simu, nikasikia tu pup pup pup. Kasema nini mbaya? Kumbe ni anatoroka. Nilijua ni kubaya. Nikasema wewe sasa umeamsha mashetani. For 7 years sijai kuchapa. Sasa kumbe hii story ni true. Hii story ni ukweli. Nilifuata mkango, alienda mbio. Lakini nikaona huyu nitamshika tu, nilimshika, nilimtandika proper. Si kupiga ile kuumiza tunapiga kuua hapana. Nilikuwa nampiga ile kumpunish tu like sila kumuumiza nimvunje. Ile tu slap nini. Na hujai mpiga tena? Sijai mpiga for 7 years. It was my first time. So nikapiga kitu kanikujia kwa akili. Sababu before nifanye kitu mbaya kwake nilikuwa nakuja picha na nikujia watoto. So nikakuja nika relax. Kanyamaza tu. So kuna mama walikuja wakanishika. Wakaniambia wachane, waacha tufanye nini tumuongeleshe. So akamuongelesha stories za mama huko, kuna maswali walimuuliza, kawajibu. Na hakuna mtu alikuuliza we mbona umemchapa ama ukuona ubaya ya kuchapa mwanamke? Nilimchapa according to messages nilipata, alafu kumuuliza akawa anatoroka. So alikuwa suspicious, anasema kumbe story imejulikana. So mimi nikaanza back to na simu yake, nikasema hii simu simpati leo.
sababu anaweza pigia huyo kijana mwambie niko baya. So nilimwambia okay. Sasa mama akuja akamrudisha kwa nyumba. Sababu hiyo siku kulikuwa kumenyesha. Mchapa amejipaka matope, kulikuwa kumenyesha zaidi. So wakamrudisha kwa nyumba, akuja wakaniongelesha, nikawaambia shida, nikaonyesha evidence. Msichana akakubali, it's true. Story kaa imeisha. So akikubali it's true, anakubali nini? Ako na relationship na huyu mwanaume ama mbona na wako na relationship? So wako na mapenzi na huyu mwanaume. Lakini hawajai mambo na sex naye. So ni yeye anasema hivyo. Na wewe kaamini? Mimi si kuamini, nikasema sawa mimi sikimbiliani kitu. Nikasema ndakupata. Unaniambia ukweli hujai kwa naye? Akaniambia yes. Nikamwambia okay, it's fine. Sababu ni mke wangu, nimepeleka ng'ombe kwenu. Nataka niko na deni kidogo sana. Nimepeleka mahari. Na you are doing all of this. Nakupa kila kitu, nakupa maisha mazuri. I'll find the truth. Nikakuja nikakumbuka msichana kabla tupate mtoto nilisema stai mpate stress. Sikutaka break my promises, lakini hasira ndio imenifanya nikamchapa. Nikatulia nikamwambia my wife, I'm sorry. Nimekuchapa though kama mlikuwa mnachat na huyo kijana sijui kweli. Lakini message ndio zimefanya nimekuchapa, but I'm sorry. Lakini nitaka uniambie in a good way. Mshaikuwa na neema mbona mapenzi? Kakataa. Bado tu anakataa. Nikamwambia okay fine. Time za kuchati za mke wangu inaanzianga saa 4 ako WhatsApp. Mimi nikimpigia nasema nataka kulala. So nikachukua hiyo simu yake nikaweka namba huyo kijana. So nikaanza tu pole, nikaanza kutext na huyo kijana, ndani alikuwa anadhani like ana chat na mke wangu. Kaamba hi babe. Niambia poa. Huyo kijana reply poa. Na mimi namwambia I'm sorry my husband amekuja lakini I feel like I'm pregnant. Na sitaki ajue. So na chat na hivyo kujua kama washaikuwa na washalala pamoja. My husband amekuja, what do I do? Nimdanganyishe mimba ni yake ama tufanye nini? Akaniambia wewe venye ulikuwa kwangu si uliniambia umeona period yako. Then how come unaniambia uko na mimba? Akasema hapana, maybe there is something happened but na feel like niko na mimba. So, na chat tu anadhana chat na kamwambia okay. Bwanangu anaenda kesho Kakamega. So nataka tu meet mahali tunakutania. Akasema na utaleta shida, simesikia umepigwa sana. Akasema hapana. Nikamwambia hapana, hiyo kupigwa haijalishi. Mimi ningali nakupenda. So size zote ni una text. Wewe ni mwerevu pia. Na mimi nikamwambia mimi nakupenda, mimi sipendi mume wangu, mimi nakupenda. Akaniuliza na mume have no sex. Umempatia? Nikamwambia mimi siwezi mpatia, amenipiga so siwezi mpatia. Mimi nitaka tu wewe, mimi nikiwa na wewe naridhika. Akaniambia basi fanya hivi. Kuja tu venye unakuja uingilie kwa mlango wa nyuma ya nyumba, alafu kuja tuongee. Nikamwambia sawa, saa ngapi? Akaniambia kuja tu masaa yetu. Si unajua masaa yetu ni ya saa 8, wewe kuja. Nikakuja nikapiga simu nikasema there is sometimes back nilikuwa napiga simu from saa 7. Sasa mimi umpigianga simu saa 1, nampigia simu saa 4, nampigia simu saa 7 kumjulia hali daily. So wakati mwingine nilikuwa napiga ana sound tofauti. Kumbe hizo ndio trip umekuwa kienda. So kumaliza ajui na chat na kumaliza nikamwambia okay. Mama watoto, unajua nakupenda. Unajua ni wewe niliamua kana wewe, ni settle na wewe. Then soma hizi message kuanzia juu hadi chini. Alafu naniambia hamjakuwa na mapenzi na huyo kijana. Nilikasirika, nilitoa belt nikaanza kumnyorosha vizuri sasa, akubali. Nilimnyorosha sasa vizuri. Na watoto wamelala hapo. So watoto my brother wako kwa nyumba yangu, watoto wamelala hapo ya. Akasema though hata kama hiki kitu itaingia kwa watoto kwa akili, but ni hasira, lakini ndajua naenda convince watoto. Niko na stress hiyo usiku kabisa. Sema msichana anafanya nini? So kufika asubuhi pigia watu kwa simu, kuambia kujeni mchukue msichana, makosa amefanya atawaelezea na nimemchapa. Nasema tena kuna shida nyingine imetokea? Nikamwambia yes. Sababu tushaikalisha meeting na wazazi wa kwao karibu mara 3.
natoka huko Nairobi nakalisha meeting. Sababu tu hiyo story. So alienda. Mimi nikakaa nyumbani 27, 28, 29 simu zikaanza kuja kwa wingi. Clients wananipigia. Nikakuja nikasema hapana. Lazima nirudi chini tena nijifanya it's like sasa mimi ndio nimekosa. Sababu nilikuwa naangalia watoto, napiga picha watoto. Tulilelewa bila wazazi. Wazazi wetu wako yes. Lakini si ile umekaa na mama, umejua mama ndio baba ndio huyu, tuko pamoja no. Wako kando kando. Wako kando kando. So tena mimi maisha nianze. Nifanye mjinga, nikapigia toka simu nikamwambia, nataka mkaangu arudi na mrudi na yeye. Nataka kumwacha hapa, nirudi Nairobi kazi. Hao watoto sioni mtu naachia. Ng'ombe sioni mtu naachia. Mahindi ziko shambani, mahindi ziko kwa nyumba. Sioni mtu naachia hizi vitu. Sasa wakakuwa gumu, nikamwambia please, naomba akuja, mimi narudi kazi. So yenyewe walimleta the following day 29. Kamleta, kakalisha meeting, tukafanya meeting hapo, kaisha. Kamwambia sasa tumefanya meeting imeisha, naenda Nairobi. But narudi tarehe 3 narudi. Narudi kuchukua twende Nairobi. Sitaki ukae huku sababu vitu mingi zitaanza kuharibika huku, stories zitaanza kutokea tena. Lakini wewe usikile uchungu ya mwanaume. Na feel ile uchungu, yani naumia. Bibi yako ashalala na mtu mwingine na bado how feel George. Naumia. Usikidhigi. Kitu ilikuwa inanifanya ni watoto. Yani nafika mahali hiyo kitu iliniuma na ingali inaniuma na iliniuma zaidi. Hadi nikafikiria can I kill myself? Kasema there is no need. Watoto ndio important sababu wanaume hatuwezi vaa kiatu same. Kuna mwenye anavaa namba 24, kuna mwenye anavaa namba 30, kuna mwenye anavaa namba 19. We are not same. So kuna vitu zingine nilikuwa na feel tu lakini na nyamaza. So nikajikaza tu kwa mwanaume. Kitu naangalia, napiga break naangalia ni watoto. Lakini mtoto wangu angekuwa kwa 15 years, huyu mwingine ako like 10 years, singeshughulika na mwanamke. Kama ningemwambia go and go for good. Alikuja Nairobi tarehe 9. Tulikuja Nairobi hiyo tarehe 5 January. Tukakaa tarehe 6, tarehe 7 nikamwambia sasa mahindi inaharibika huko nyumbani, nataka tuende tuvune. Akaniuliza mimi ndio naenda ama ni? Nikamwambia mimi naenda kuvuna mahindi, weka hapa. Niko na mambo yananifinya ndani ya roho, sitaki urudi tena nyumbani. Ukweli utaki kumwacha huko nyumbani. Ule fisi bado wako huko. Sitaki kuacha huko nyumbani. Kaniambia sawa. Kantext, nimetoka kantext. Kaniambia acha tu niende nyumbani, tarudi, yani nivune mahindi. Wewe baki kazi. Yani kajipima niko na kazi za watu na sitaki wakasirike. Unajua kupata client inakuanga so stress. Kumpoteza ni rahisi lakini kumpata inakuwa kazi ngumu. Na kumpoteza ni rahisi sana ukimkosea. So sikutaka kukosea clients. Kamwambia okay, kapima yenyewe niko na kazi, kamwambia okay fanya hivi. Waenda nyumbani. Lakini the way alikuja ndio the way alirudi. Yani vitu zenye alikuwa amebeba nguo zote nini ndio venye alirudi nyumbani. Kamwambia si uache hata kama ni panti moja tu kwa nyumba ama hata anything tu kwa nyumba ya kuonyeshana utarudi ama nini. Mbona unabeba kila kitu hadi viatu ya mtoto, hata slippers, hata nini? Huwezi acha anything hata mtoto. Akaniambia hapana. Mimi naenda narudi. Nikamwambia hapana. Twende pale tununue briefcase ya 1500. Tukishanunua briefcase ya 1500 ubebe nguo kiasi sababu unaenda tu nyumbani like 2 weeks na urudi. Mahindi itakuwa imeweka kwa bags na urudi. Akaniambia hapana, mimi nitarudi. Nikamwambia mke wangu naenda nyumbani lakini niko na hasira na wewe, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, umebeba kila kitu bado unaniumiza. Hakuna mahali nimekukosea. Kuna kitu nimekunyima katika maisha yako yote. Hata kama mimi nalala njaa lakini sitaki mkae maisha ya kuteseka ama nini. Kila kitu nimekupatia. Happiness of life nimekupatia. Kama ni out nimekupeleka. Kama ni kila kitu umehitaji from me nimekufanyia. But wewe hakuna kitu ushainifanyia nikafurahia ndani ya maisha yangu. When tumekaa nawe for all of like 7 years. But mimi nakuonyesha furaha kila kitu. Then alienda nyumbani akavuna mahindi, kamaliza. Zikawa ziwezi tosha kwa nyumba, zikawa zinalala nje.
Kanipigia simu hiyo siku ya Sunday. Saturday walivuna mahindi. Kanipigia simu siku ya Sunday. Kaniambia nahitaji, naona mtoto ni mgonjwa. Nahitaji aende hospitali. Kaniambia mtoto ni mgonjwa. Alianza lini? Kaniambia mtoto ameanza tu leo. Kamwambia okay, fine. Unataka kumpeleka usimpeleke hosi zile za nyumbani. Acha niite mtu wa motorbike ukimbiza mtoto Kakamega hosi. Akakimbiza mtoto hosi. So kuna my first born. Najua apendi mama yake. Huyu kijana. Apendi mama yake kabisa. Kwa nini? Mama yake anakuwa tu rafu na yeye. Anamtreat like. So huyo mtoto kama ameenda ameguamia huko kwa my brother. Kwa huko sawa kama mbaki na mdogo. So penye aliona my brother anaenda shule akasema mimi pia nataka kwenda shule. Nikaingiza ya shule. So anatokanga huko shule akienda kwa my brother. Anakuwa kitoka huko akienda kwa my brother. Mtoto akatibiwa, akanipigia simu, nataka 2,000. Sikuwa na pesa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kila step yenye nafanyike nahitaji pesa. Pesa huwa napata. Mtoto mdogo naye pia akapima dalili, akaona kwa nyumba nakaa na mama peke yangu na ndugu yangu wako huko. Na akagwamia kwa shemeji yangu. Kanipigia mtoto amegwama kwa shemeji yako, tufanye aje? Nikamwambia si hata ni vizuri kama mgwamia, acha waende wakae huko chini wote. So my brother amenunua Kakamega. Acha wakae huko chini wote, wewe rudi nyumbani. Uendelee na shughuli zako ndio utapata time. Kumbe si kujua hiyo ndio plan ama ndio kitu limsaidia. Kuna mtu wa kukamua alienda akakamua asubuhi ng'ombe. Kaniambia, akanipigia simu, George, hiyo ni Monday. George, nimefika kwako but nimekaa kwako kuanzia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Nagonga mlango kwako hakuna mtu. Nikamwambia, ati hakuna mtu? Kaniambia, na nyumba ikoje? Wamefunga kafuli, ati mlango wa juu wamefungia ndani na chapi ya chini. Mlango wa chini kuna kufuli ndogo. Nikamwambia, so kitu ilikuja kwa akili, maybe ako na stress, amekuwa akivumilia, amejinyonga. Kapigia shemeji yangu, kimbia huko nyumbani, enda angalia. Inasemekana bibi yangu hayuko kwa nyumba. Ameenda wapi? Shemeji yangu ndio ana pikipiki, ana respond tu. Na pikipiki akafika nyumbani. Akaangalia mlango, kifuli, alikuwa amechukua kifuli, ametupa kwa nyumba ng'ombe. So wakati huyo kijana kama ng'ombe alienda kaangalia akasema naona kifunguo hapa. So alitupa hapo kusudi mtu mwenye atatoa ng'ombe aione ndio afungue hiyo mlango. So akafungua mlango. Kuangalia ndani ya nyumba kuna mtu. My wife kitu alifanya sababu kuna mtu wa motorbike anambeba. Alisema alimpata jioni akiwa busy. Anatengeneza nyumba. Anamoba, akaosha vyombo. Kila kitu akapanga. Kila kitu alifanya safi. Simu nilikuwa nimemnunulia simu, aliwacha kwa kitanda. Na akaacha na line yake atingali hapa. Hii ndio simu yake? Hii ndio simu yake. Akaacha na line. Hii ndio ulikuwa umeseti messages? Yeah. Okay. Akaacha line hapo, akaacha simu hapo, akaweka flight mode. Wakaniambia ameacha simu kwa kitanda. Nikasema so huyu ameenda wapi? Kapiga hesabu sasa, huyu ameenda wapi? Haraka nikapiga watu wa kwao. Helen amekuja huko? Hapana. Kapigia mahali paka mamaka alitoka. Helen yako huko? Ati wewe msichana hata unajua ongeangi na mtu. Hata watu wa kwao tembelei mtu aongeleshe mtu. Sema wengine wanasema wewe msichana ni 10 years saa hii tujai muona, tunamsikianga tu lakini sasa ameenda wapi? Sababu akikuja hapa niliongea na Asira, akaniambia kuna mtu amepata kazi Nairobi. Mimi nataka nifanye kazi ama nipeleke shule ya computer. Kaambia okay, unataka computer? Ambia sawa, ukirudi nitakupeleka. Hiyo shule nilienda nikalipa hapa 12,000. Receipt yake nilikuwa na Asira hapa nikararua sababu alikataa kurudisha pesa. Kisha nikalipia hapo juu 12,000 so that akikuja aingie. Sasa akili kakuja msichana anaweza kuwa ameenda kazi na si kumuuliza ni nani amemtafutia kazi. Hadi wenye tunaongea hivi hakuna any communication. Watu kwa wote kwa marafiki, hakuna mtu amepigia simu wala hakuna hadi wa leo venye tunaongea hivi. Sasa hii mwezi inaenda kuisha.
Hakuna mtu yote anajua mahali mke wangu yako. Hata mtu mmoja? Hata mtu mmoja. Hata kwa Alionekana marafiki. mwisho wapi ukisikia? Ama hakuna mtu hata? Hakuna mtu anajua. Na huu kijana wa huko nyumbani? Kijana huko nyumbani yuko. Huyo ofisi? Yuko. Huyo ni mtoto tu bado, hata anasoma shule yako, anasomea vitu hivi polytechnic. Kijana mdogo tu. Anasema hajaona bibi yako? Anasema hajaona. Kwenda huko nyumbani kamtafuta sana na panga kwa market. Juzi nikamtafuta sana, nilimuona ninunua panga nikagrind nataka kumaliza. But akatoroka. Nikaenda kwa chief office. Chief office yako kwa office. Nikasema huyu kijana nitamaliza, but report ilifikia chief. Kuna mtu alikuwa anatafuta, alitaka kuwa mwanzaka hapa. But nilifika mahali nikasema yes, nafanya hizi vitu. Nikifika mahali maybe huyo kijana nimpate nimuumize. Na si hata ako na bibi yako. Si ako na bibi yangu. Haita make sense. Then nitaenda jela, watoto wangu watateseka. So nilikuja, yani nafanya vitu mbaya, nafika mahali najiconsult. Narudi chini sababu naangalia watoto. Kitu kubwa ni watoto. Na venye umesema watoto walianza kutotaka kukaa na mama yao, mama yeye alikuwa anakupigia na kuambia mbona watoto wangu hataki kukaa na mimi? Yeye ni don't care. So ako tu sawa? Ako tu sawa. Na uko nyumbani kwa umepiga simu? Simu nimepiga kwa hata baba yake juzi tumeongea naye usiku. Ameniambia hata nimejaribu kwenda kwa yule boyfriend wako zamani nione kama ako huko. Hakuna. Auntie yake ameulizia, hakuna. Brother yako Mombasa amenipigia leo, tumeongea naye today asubuhi. Sister yangu ako namna gani? Kuna report? Hakuna. Kabisa. Hakuna. Ni Helen. Helen Kasimoni. Hajulikani kwenye yako. Hajulikani kwenye yako. Hajulikani kufika kwa sasa. Na uko kwa nyumba kuna vitu alibeba kama alibeba tu panty. Panties zake na akabeba handbag. Kuna handbag nilimnunulia. Nilimnunulia, anapenda hiyo sana hiyo handbag. Kabeba na viatu alibai 25 December. Kabeba tu na nguo kidogo. So alibeba tu vitu. Beba tu vitu, Simu namba ilikuwa tu hii. Namba ilikuwa hiyo. Nilikuwa nimemnunulia namba 2. Nikafunga hizo namba sababu ya wanaume. Kamnunulia simu mpya, namba mpya. Kampatia. Na hizo namba zingine ulifunga ukipiga? Bado ziko zote off? Ziko kwa voicemail, ziko off. Okay. Simu aliwacha hiyo. Ndio hii hapo. Meaning akitoka kutaka any communication. Okay. Kufikia saa hii. Sasa George, we ni nini unataka? So, mimi kitu ile nilikuwa nataka Helen Kasimoni mahali aliko arudi ale watoto. Sitaki watoto wakue jinsi maisha mimi tulikuwa. My brother ndiye ametulea. Na mimi siwezi taka my brother nilewa. My brother amenilea, amenisomesha. Tena anilelea watoto wangu, anisomesha watoto wangu. I make sense kwangu. So Helen mahali alipata kama alienda kwa maid. Arudi nyumbani ale watoto. Hakuna pesa nilikuwa na mnyima. Mke wangu hakuwa anakaa na less than 4,000 kwa simu. Nilikuwa na make sure hiyo pesa iko si ati nilea ati yani nilikuwa namwekea pesa kwa simu, tumia the way you want. Isipotosha nipigie simu. Uniambie hii pesa imeisha, nataka pesa nyingine. Na akisema yeye atarudi lakini hakutaki. Okay, akisema atarudi na anitaki, well and good. Huyu mtoto mdogo ndio stress yangu. Huyu mtoto anahitaji bado mapenzi ya mamake. Huyu mtoto amenifanya it's like 4 days now sijapiga simu kuongea naye. Sababu kwanza nimempigia simu, mama ako wapi? Mama ako wapi? Nashindwa cha kumjibu. Namwambia tu mama atakuja lakini utulie kidogo. Ananiambia mama ako Nairobi. Namwambia mama ako Nairobi, ameenda kazi, atakuja. Hivyo. So imefanya huyo mtoto siwezi mpigia simu. Siwezi piga simu nyumbani kusema ati nataka kuongea na mtoto. Inabidi akae tu bora tu maziwa iko ya kutosha, chakula iko ya kutosha basi. Mtoto wako na miaka ngapi? 3 years. Miaka 3. So unataka kuniambia mwezi mzima mamake hata haja watafuta huko kwa shemeji? Hakuna. Huyu msichana hakuna. Umeongea na nani huko? Nimeongea na ndugu yake. Akasema Helen hajaonekana. Dada yake ako hapa Nairobi. Mwenye alizaliwa na yeye mama mmoja, baba mmoja, mama tofauti. Ako hapa. Anasema dadangu mimi nimemaliza like mwaka sijaongea naye. Kwao hakuna.
kwa kina mama yake hakuna. Hadi nikaenda kwa Facebook nikaanza kunibox friends wale wake, nikamwambia unajua msichana msichana tulikuwa nasoma naye but ni miaka mingi tujaonana. Namtumia picha namwambia amacha watoto lakini nisaidieni mali mtamuona mtu aniambie. Una regret kumchapa ama unaona haswa ni nini ilituma msichana, sitaki kutumia jina chuki, but unaona nini ilimuingia mpaka anakutoka na ajali? Unadhani wewe ulikuwa dictator? Hapana. Sijawahi kuwa dictator kwa mke wangu. Sijawahi. Hata nikiingia kwa nyumba naleta yani nataka akuwe happy throughout. Hiyo ndio promise nijiweka even before tupate mtoto. Na ndio yenye nimekuwa nikikeep hadi wa sasa for 7 years. Si kutaka kumpa stress, si kutaka kumchapa ama nimtese. Kuna. Na kwa kimapenzi, unaona kweli kulikuwa na mapenzi kati yenu? Kwa sasa unajua yeye hakuwa na unajua kuna ile unaweza jua mtu ananipenda, mnapendana. Anakufulia poa, anakupikia, mnacheka. Kufua atafua nguo. Mnapiga jokes. Kupiga atakupikia chakula. No jokes. For 7 years no jokes. Yeye ako serious hivyo. No jokes na watoto, no jokes na mme. Na ukichunguza alilelewa maisha unajua hayuko hapa, at least ni poa angekuwa hapa ajielezee, but wewe ukichunguza ulisikia alilelewa kwa maisha gani? Maisha ya alilelewa na shosho yake. Na shosho yake alikufa was 2 years ago. Alilelewa na shosho. Na alikuwa mtoto wa kubembelezwa. So hiyo kitu ikawa venye niliona hivyo pia mimi nikawa na mbembeleza tu. Lakini si ule mtu wa kusema ataonyesha mapenzi kwa mume wake, mcheke, mpige story. Hata tukienda out na mtoto tunaenda out. No story. Ulikuwa unampeleka out? Yes. Wakati naona ako naweza mwambie watoto hebu waoshe nini tuende out. Tukienda out tutaenda out tutoka huko. Tukishatoka huko naonulia vitu wote. Yaani nilikuwa nimechukulia tu niko na watoto 3 kwa nyumba. Yeye nilikuwa nimemchukulia ni mtoto plus watoto niko nao. So mimi ndio mtu na reason peke yangu. Na ushakuwa na demu mwingine mbeleni mwenye alikuwa amekupenda, maybe ukaona difference? Niliona difference kubwa. Yeah, nilikuja sababu nilivumilia nikachoka. Kuja nikakutana na msichana. Yenyewe niliona mko wangu hana mapenzi yote na mimi. Ulikutana na msichana before ama after? Ulikutana before. Also ulikuwa na msichana mbeleni? Yes, nilikuwa na lakini sikuwa namuonyesha anything. Mimi majukumu yake natekeleza kila kitu. Lakini kuna parts zingine afanyi. Haujanielewa. Ndio ujue kuna difference. Ushakuwa na demu mwingine? Wewe? Yes, yeah. Mkiwa na Helen bado? Yes. Kwa hivyo pia wewe unaenda nje? Si kuenda nje ile ati kwa kujituma naenda. Nilienda nje kwa kuvumilia nikachoka. Na hii ilikuwa mwaka gani? Hiyo ilikuwa 2019. So pia umehanya? 2019. Yes. So umehanya? Nilishindwa kuvumilia. Swali ni kama ulihanya na yeye alihanya, mbona wewe unamchapa kwa kumpata na mwanaume mwingine? Sasa Lynn, kuongea tu George ukweli. Lynn, kwa kusema ukweli. Kwa kusema ukweli. Kuna vitu zingine kwa nyumba, unajua hizi ndoa ziko na maneno mingi. Nimejifunza vitu mingi kupitia kwa hii ndoa. Ndoa kitambo upate mwanamume anatoka nje ya ndoa, ni wewe mwanamke. Siwezi ingia kwa nyumba mimi mwanaume nimefanya everything, wewe uko umefura. Siwezi ingia kwa nyumba wewe mwanamke nimekufanya everything, ikifika time yetu mimi na wewe you don't want. Siwezi fika kwa nyumba wewe hupendi story. Wewe yani uko na uko nje kuna kenye kana kupigisha story mpaka unalia ukicheka. Ukienda kwingine mtu anakaribisha like mtu venye nafaa karibishwe. Alikuwa anakukaribisha vizuri. Yes, mtu kama na ni msichana ule si msichana wa kusema ati atanya. Hata nimeelezea story yangu kidogo lakini akaelewa. But ni msichana ule unaingia kwa nyumba anakaribisha. Yani anakutekea kama vile husband nafaa chukuliwe. Lakini hizi ndoa ukipata mtu anatoka nje ya ndoa anaenda kuanya au mwanamke au mwanaume kuna chanzo cha mtu mmoja kati ya watu wawili. Si bure. Na according to you sana ni mwanamke. Ni mwanamke. Mostly mwanamke. Sasa wewe uliacha kuhanya
ama bado uko na huu mwingine? No, hapana, ilifika mahali nikastop. Kwa nini? Ilifika mahali nikastop, si ile kustop kusema ati sitaki huyo msichana ama nilijipatia break. Nikasema so wacha nijipatie, sababu kuna vitu zingine kukimbizana nazo utaweza nazo. Na kama Helen, unajua kuna kitu mimi nafikiria, kama Helen aligundua pia ulikuwa unahanya. Yes, alijua. Alijua. Yes, alikuja akajua. Na nikamwambia the truth. Nikamwambia, do you remember tukiongea hizi vitu zenye utafanya zitakuja leta shida. Nilishindwa kuvumilia. Lin, wewe ukuje mzee wako ukae na yeye 6 months hamuonani. Wote mko kwa nyumba lakini hamuonani. Akupei mapenzi. Wewe umpetisi yeye. Wewe mimi kama mwanamke sikupati. Then una expect your mume wako atafanya nini? Ataenda nje. So haizi vumilia sababu mko kwa kitanda, atatoka hapa ameumia. Kesho amejiumiza, kesho kutu amejiumiza. Then what next? Si ataenda uko nje, bora ajisaidie. Lakini unaona nikaa ni wawili mpendani. Sasa mimi kumpenda mke wangu nampenda 100%. Hata kama nilikuwa nafanya vitu, roho yangu yote niliweka kwa mke wangu 100%. Hata kama nilikuwa natoka nje, nilikuwa natoka nikijua I have to be careful na I have to take care of my wife and my children. But kukua careful imaanishi ukosei? Yes, nakosea, lakini kuna ile makosa ikikupata na ajue kuna venye utajieleza. Unaona? Elewe. So unampenda bado? Yes, mimi napenda mke wangu, lakini arudi ale watoto. Hata kama atafanya vituko zake, watu choka. Nairobi watu choka kufanya kazi. Kuna wanawake watu kuinja, mimi naona wanasema I wish ningelinda ndoa yangu sababu wamechoka na Nairobi. Nairobi mtu atakudanganya, kuja kazi, utafanya kazi ya nyumba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, maybe. Kwa hivyo unafikiria kwa huku Nairobi akifanya kazi ya mid? My wife ako Nairobi. Ako Nairobi? Yes. Unajua aje? My wife M-Pesa balance yake nilimtumia 8,000 akuuna mahindi, akalipa wafanyikazi 4,000, akabaki na 3,000. Nikamtumia 2,000 kupeleka mtoto hospitali, akalipa. Hizo 3,000 zingali kwa simu. So kitu ilikuwa kizuizi kwa mke wangu kutoka ilikuwa mtoto. So when aliona mtoto ameenda, akapata chance akasema let me go. Hiyo hesabu inaingiana. Yes. So hiyo pesa alitumia kuja transport kuja Nairobi. Naona shida hapa hata si nyinyi wawili, shida ni watoto. Shida ni watoto. Mimi vitu alifanya, nilisinya. Hadi waleo nilisinya, lakini nilimsamea. Na wewe vitu umefanya? Mimi vitu nilifanya, okay, mimi sionangi it's like vitu nilifanya, mimi nilikuwa najisaidia mimi mwenyewe. Unaona? Sababu ameshindwa kunisaidia. Ameshindwa kunisaidia. Huwezi ninyima hapa chakula na kwa jirani kuna chakula. I'll go there born jisoni nishibe. Siwezi ngangana na ati naumia. Na chakula ziko. Hiyo ni kitu iwezekani. George. Yes, hiyo ni kitu iwezekani. So, ukininyima chakula like 1 month, 2 month, 3 month, mimi siwezi vumilia. Nitaenda nijisaidie. Mali chakula iko nikule na kuja kwa hiyo nyumba uendelee kufanya vitu zako, but mimi nishashiba. Sasa watoto wako kwa shemeji. Yes. Unajua naona hapa si ati kuna mmoja wenyu msafi kushinda mwingine. Wewe umesema ulienda nje, alienda nje, lakini kama kuna venye inawezekana nyi wawili mpatane muongee, mjue jinsi mtalea watoto wenyu. Hata kama hamtakuwa pamoja, kwa sababu mimi sioni kwa nyumba saa mtaishi aje pamoja, kwa sababu nyi wote inakaa. Sasa mimi nimeanza kupona kidonda yangu. Napona pole pole. Ya kuachwa? Yes. Napona pole pole. Na nikipona hicho kidonda kabisa, nimepona imeshikana, then sitarudia tena kujigwaruza tena nikuwe na kidonda. What do I mean? Namaanisha mkangu mahali alipo nimempatia only 3 months. Na hii 3 months mimi napona ndani yake. Napona. Mimi ni mtu nampenda Mungu, mimi ni mtu kila siku najiweka kwa maombi. Hata wakati hizi vitu zimefanyika, nilienda church nikarepent everything, nilita pastor wangu nikamweleza, nikarepent everything that I did. Kila kitu, nikasikia roho yangu imetulia. Hadi wa leo roho yangu imetulia. Lakini kitu moja na kujange na inuka kidogo narudi chini, mke wangu ako wapi?
watoto nao ndio wanataka mapenzi ya mama, watoto wangali wadogo. Huyu mwanamke angerudi, alee watoto, nimshughulikia kila kitu yenye nahitajika, but nijue ako na watoto. Maisha iendelee. Ikifika mahali aone it's like she don't need me, then toka naye chini nimwambie, hey my wife, mahali tumefikia it's like hii ndoa bado inaendelea misukosuko, hakuna amani. Unaweza niruhusu nitafute mke wa pili? Wewe ukae nyumbani, mimi nikae Nairobi, na then nitafute pesa ninunue shamba nje, ya atakao kwa hii shamba huko nje, wewe ukae huku. Lakini watoto tukizaa nao lazima wakuwe united. They are my children. So nataka unipe hiyo ruhusa, sababu kuna vitu zingine hautekelezi kama mwanamke. So wewe nini yako aswani arudi alee watoto? Arudi alee watoto. That's all. Akirudi alee watoto, mimi sina shida. Sina shida na yeye kabisa, sina. Hauna shida. Sina shida. Na 3 months ikiisha, nitakuwa nimepanga venye watoto wako. Wakifunga nitachukua watoto wangu wakuja hapa. Wakisha kuja hapa, watakuja hapa wakae, wazoezoe, nione mdogo sasa dalili zake ameanza kusahau mamake. Kwanza amesahau mamake, pia mimi nimesahau. Akikuja hiyo chance itakuwa imeishi hivyo completely. Afanya Nairobi kazi, atafika mahali atachoka, atataka kurudi. Then yes, kwao yuko na kwao, lakini kwao hakuna mtu atasema ati atakaa na F ati hapo kila siku. No, watamwambia wewe ulikuwa kwa ndoa, mmewaka leta hapa ng'ombe, please rudi kwako. Na maybe mimi hiyo time nitakuwa nimejipa maisha mengine. Sitafukuzwa mwanamke mwenye niko naye ati sababu umerudi. Where were you? Ukufukuzwa, ukupigwa, hakuna kitu yote ulifanyia, ulijiondoa mwenyewe. Haya basi, penye ako ungetaka kumwambia nini sasa? Assuming ana watch. Hii ni tuko. Ata watch. Helen mali alipo, rudi tulee watoto. Hata kama uko na issue zingine, najua unipendi kutoka kitambo. Hani hujai kuwa na interested na kunipendi ile like mume na mke wenye nafaa wakae. But rudi tulee watoto. Hiyo tu. Akirudi tulee watoto wa grow. Mtoto akifikisha 15 years, mwingine afikisha 12. Then akiamua aende popote anataka, sitakuwa na issue. Sababu hata hawa watoto nikaolea mke mwingine sahi, hawa watoto watateswa. Wewe mwanamke atakuwa anajifanya mzuri. Lini mimi nimeishi na stepmother. Yes, na stepmother alichoma mtoto wa yani hizo story ni reflect, naona like zinaweza fanyikia watoto wangu pia. So siwezi oa mke mwingine na watoto wangu wakiwa in that age. Hata kama ni kulala kwa mtaro na watoto wangu, nitalala kwa mtaro nao. So long as nijue niko na watoto wangu, sababu that's the only my happiness yenye nimebaki nayo kwa sasa. Sasa George, I wish you the best. Kitu naweza fanya ni kuuliza Helen penye huko, tafadhali hata kama utataka kuongea na George, si anajua namba ya shemeji yako. Pigia shemeji, uongee na watoto wako, uende uone watoto, mkae na wazee, mjue hawa watoto mtawalea aje. Ni sawa? Na pia kama uko pahali na unasikia ungetaka kuongea na mimi, email yangu ndio hii hapa. Editor wangu ataweka email yangu ndio hii hapa. Kama uko pahali na pia unasikia unataka kupeana your side of the story, ama unataka kuongea na mimi, ndio hiyo email, niandikie ama uambie mtu akusaidie kuniandikia na nitakutafuta. Si ni sawa? Ongea na watoto wako George. Fidel, Blessing Afandi, Fidel, Mapesa, mimi nawapenda na nitapigana katika maisha mkue mpate malezi bora, na nitajaribu jinsi niwezavyo mgrow in a good way. Tawalea kama mzazi jinsi nafale watoto wake. Sitaki mpitia maisha tulipitia. Yes. Na pia ujipatie moyo. Yeah, mimi ndajipa moyo. Ngangane na kazi, watoto wasome, kuwe sawa. Kuwe sawa, si ndio? Yes. All right. Asante sana watu wangu kuwatch. Bye bye.